ile mpango nililete kwenu, mkapigia kura, tumepeleka bunge, imetengenezewa sheria, saa hizi tuna harakati ya implementation ama kuitekeleza. Kuna wengine wanapinga hiyo pia. Wanasema hawataki Wakenya wengine wapate afya. Na unajua ajabu ni kwamba wale wanaenda kupinga kotini, yeye tayari yako na bima ya afya. Alafu unaenda kupinga mwananchi mwingine asipate. Na hiyo yako naye bima ya afya, yako naye comprehensive medical care, inalipwa na hawa wananchi. Sio ni uadui ya kupindukia jameni? Yaani nyinyi mnalipia sisi tupate bima ya afya comprehensive, alafu sisi ndio tunaenda kotini kupinga ati hii wananchi wasipate yao. How fair can that be? Nilisema na Mungu atatujalia tutatekeleza. Ya kwamba wale mnalipa shilingi 500, kwa mapenzi ya Mungu, hii sheria tukimalizana naye imepelekwa kotini, lakini tutatoa kotini kwa mapenzi ya Mungu. Tukitoa kotini, tunapunguza wale mnalipa 500, inakuja 300. Na kwanza hii ya kijiji hii, dispensary, nini, level 1, level 2, hiyo ni bila kulipa, hata kama una bima ya afya, utaenda kutibiwa na uende nyumbani. Na tumesema ya kwamba kila mmoja, this time round, kila mmoja wetu utakuwa na bima ya afya. Kama huna hata hiyo 300, serikali ya Kenya tutakulipia na tutaassess. Kama kwa kweli huna uwezo wa kulipa hiyo 300, serikali ya Kenya itakulipia. This is the opportunity for every Kenyan. Kila Mkenya apate bima ya afya. Bima ya afya sio ati ni starehe ya watu wachache. We want to make it universal so that every Kenyan, unaweza kwenda hospitali, utibiwe, na hata kama unaenda ile hospitali inataka ya cancer ama ya diabetes ama ya hypertension, pia utaenda na kadi yako, na hiyo card itahakikisha inalipa bili yote. Hautauza ng'ombe tena, hamutauza shamba tena, hatutafanya harambe tena, tuweze kwenda mbele kama Wakenya. Mnanielewa jameni? Hivyo ndivyo tutabadilisha Kenya. Na mimi nitasimama kidete.